Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuwaro ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka wa 2024 pale nchini Ivory Coast, ambapo hivi sasa tukua tunashuhudia mataifa mbalimbali yakizidi sana kupambana na hoku yakiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo ni mechi ya mwisho kabisa, ni mechi ambayo kuweza kukamilisha ratiba, ambapo kila timu hadi hivi sasa imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, na kama inawezekana ni kuweza kufuzu moja kwa moja kwenda pale nchini Ivory Coast kwa mwaka 2024, na tukiwa tunatarajia kushuhudia michoro hiyo ikiwa itaanza rasmi mnamo mwa Januari. Na hivi basi moja kwa moja Januari 2024 tutashuhudia mataifa yote ambayo tukaweza kufanikiwa kufuzu basi yataungana kwa pamoja moja pale nchini Ivory Coast na atapambana hasa kwenye hatua hizo za mtoaro. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo kibabe sana kati ya timu ya taifa ya Comoros dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia kila timu hapa ikiwa inahitaji ushindi na kuweza kujiwekea heshima, lakini kwa kutazama ni miongoni mwa mechi ambazo tunaona kabisa mechi hii ya kukamilisha ratiba, kwa sababu kwa upande wa timu ya taifa ya Zambia tayari imekwisha kufanikiwa kuqualify ama kufuzu michoro hiyo ya AFCON kwa mwaka 2024, lakini kwa upande wa timu ya taifa Comoros wao hawana cha kupoteza, ni kukamilisha ratiba pekee. Je, ni kipi kitatokea ambapo kwenye mechi leo? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, ambapo mchezo ni kutokea kwenye group H round ya 6 kutokea kwenye uwanja wa Stade Omni Sport de Maruzini Moroni. Na moja kwa moja ambapo timu ya taifa ya Zambia hapo kwenye nafasi ya kwanza kucheza mechi 5 akishinda mechi 4 moja wakipoteza alama 12 wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takriban 15. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Comoros wapo kwenye nafasi ya 3 akicheza mechi 5 mbili akishinda 3 wakipoteza alama 6 wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takriban 9 za kikamilifu zaidi. Kiendelea kuwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.